Jambo mojawapo la kuzingatia ni lazima uwe na moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ni muhimu sana katika kupokea mambo ya kiroho. Mtu anayejiona tayari anajua, tayari ameshajitosheleza, tayari ameshakuwa kiroho, huyo mtu ni ngumu sana kupokea mambo ya kiroho. Ndio maana anasema Mungu huwatweza wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Hiyo neema maana yake ni karama, ni vipawa, ni zawadi, ni tuzo. Huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu wa moyo. Namba 2, uwe na heshima kwa mtumishi wa Mungu anayekuwekea mikono. Mara nyingi Mungu hupitisha neema yake kupitia vyombo alivyovichagua. Hivyo heshima na kuthamini huduma ya mpakwa mafuta wa Bwana aliye mbele yako ni jambo la msingi sana. Kuwa na heshima kwa mtumishi wa Mungu. Usishindane na mtumishi wa Mungu, utaumia. Namba 3, kuwa na kiu ya kiroho na shauku ya kumtumikia Mungu. Kuwa na kiu ya kiroho na shauku ya kumtumikia Mungu. Watu wengi waliopokea karama katika Biblia walikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, ya kufanya kazi yake. Walikuwa na njaa, moyo wenye njaa ya kiroho. Huu moyo wenye njaa ya kiroho ndio unaovuta neema kutoka kwa Mungu. Katika Kumbukumbu 34 mstari wa 9 nasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Asifiwe sana. Kwa hiyo yote haya maneno yana summarize au yanatoa hitimisho ya kwamba pia ukiwekewa hata neema ya kuwekewa mikono na mtumishi wa Bwana na ukawa mnyenyekevu, ukawa na kiu ya kupokea, na ukawa ni mtu ambaye unaheshimu yale mafuta yaliyo juu yake, utapokea vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana.